السلام عليكم، كاريبوني سفينة هاي سكول. leo tunaanza mwanzo wa syllabus revision ya kuelekea mpaka KCSE. Ukituhitaji kwa WhatsApp tunapatikana kama kawaida 0717588568. Namba yetu ya WhatsApp ni ile ile ya kawaida 0717 alafu 588568. Tufanye haya maswali. Tuanza mwanzo kabisa tupate kuzoea addition and subtraction signs. Ukiambiwa 2 plus 3 jibu linakuwa ngapi? Una 2 ukaongezwa 3. Zitafika hizo ni 5. Kwa nini? Una 2, 1, 2. Alafu kaongezwa zingine 1, 2, 3. Ukihesabu 1, 2, 3, 4, 5. Utaona ziko ngapi hizo? 5. Aya, 5 minus 2. Jibu litakuwa ngapi? 3. Kwa nini? Tusema una 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kisha utakapunguza 2. Kwa hivyo tupunguze ya kwanza, tupunguze ya pili. Tumbaki na ngapi? 1, 2, 3. So 5 minus 2 is 3. Hesabu ni rahisi, fanya bidii uzijue. 6 plus 4. Una 6 ukaongezwa 4, jibu litakuwa 10. 7 plus negative 5, yafanywa vipi? 7 plus negative 5. Hii plus na negative kwa pamoja itatengeza minus. So itakuwa 7 minus 5. Na sisi tuwajua 7 minus 5 ni ngapi? 2. Kwa hivyo 7 plus negative 5 itakuwa 2. Leo plus na minus imetutengezea minus, lakini siku nyingine haitaletwa plus na minus. Ikiletwa plus na plus, ujue hiyo bado ni nini? Plus. Positive times positive is still a positive. Ama ikija minus imefuatwa na minus mwenzake, ujue hiyo itatengeza kitu gani? Itatengeza plus. Lakini ikija plus iliyofuatwa na minus, positive times negative is negative, itakuwa minus. Ama ikija minus iliyofuatwa na plus, hiyo pia itatengeza nini? Minus. So kama zimefanana positive na positive, zinatengeza plus. Kama zimefanana negative na negative, zinatengeza plus. Lakini kama zimetofautiana, moja plus na moja minus, ama moja minus na ya pili plus, hizo zitatengeza minus. So, next question yasema 4 minus negative 3. Iyo ni minus imefuatwa na minus. Kwa hivyo 4 minus negative 3 itakuwa sawa na 4 minus negative ni plus. So itakuwa 4 plus 3. 4 minus negative 3 itakuwa 4 plus 3 ambayo ni 7. Next question. 3 minus 5. Una 3 wadaiwa 5. 3 minus 5 itakuwa negative 2. Yani zako zilikuwa ngapi? Na ambazo unadaiwa deni ilikuwa ngapi? Zako zilikuwa 3, sio? Una 3 kisha wadaiwa 5. Zako ni 3, 1, 2, 3. Lakini ambazo wadaiwa ni ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. So, hii moja utaitumia kupunguza deni. Deni ishapungua na moja. Ya pili utaitumia tena kupunguza deni. Deni imepungua. Ya tatu tena utaitumia kupunguza deni. Utabaki na nini? Utabaki na deni bado ziko ngapi? 1, 2. So utabaki na deni ya 2. Ndio maana tukaandika jibu ni negative 2. So mahali ukiambiwa 3 minus 5, namba ndogo minus namba kubwa, wachukua tu 5 minus 3. Alafu ile jibu yake waeka negative. Aya, 3 plus 4 plus 2. 3 plus 4 ni 7. 7 plus 2 ni 9. 2 plus 4 minus 1. Ukiziona hivi zihesabu tu kuanzia mwanzo paka mwisho. 2 plus 4 ni 6. Alafu 6 minus 1 ni 5. Na hapa hakuna ile mambo ya positive and negative is equals to negative. Hata
hazihusiani. Kwa nini? Kwa sababu zimegawanywa katikati, kuna namba zimeandikwa. So ni 2 plus 4, 6, alafu 6 minus 1 ni 5. 7 minus 3 minus 2. Hapa pia hakuna masuala ya negative na negative is positive. Hapa ni kuhesabu tu kuanzia mwanzo kuenda mpaka mwisho. Kwa hivyo tuanze hapo. 7 minus 3 ni 4. Alafu 4 minus 2 is 2. Haya, 5 minus 4 plus 7. 5 minus 4 ni 1. Na 1 plus 7 ni 8. Na ukiandikiwa hivi 5 minus 4 plus 7. Tuseme wewe wataka kufuata BODMAS, ambaye kwenye BODMAS watu ambiwa fanya addition kabla ya subtraction. Lakini BODMAS hapo kifuata, usichukue 4 plus 7. Kwa sababu hii ni negative 4, kisha ndo plus 7. Wadaiwa 4, unazo 7. Negative 4 plus 7 itakuwa 3. Alafu itakuja itakuwa 5 plus 3 ambayo ni 8. Sawa sawa. Ama njia nyingine ni uanze positive 5, alafu positive 7, 5 plus 7 ni 12, kisha 12 minus 4, bado jibu utapata ni 8, kama wataka kufuata kwa BODMAS. Lakini mahali imebaki tu positive na imebaki tu plus na minus, hata usijisumbue tena na hili swala la BODMAS. Wewe anza tu mwanzo mpaka mwisho, hesabu za kwanza mpaka umalize. Hapo ulikuwa na 5, alafu wadaiwa 4, utabaki na 1. Kisha 1 plus 7 ni 8. Tuongeze kasi tumalize. Negative 5 plus 7. Wadaiwa 5, unazo 7. Utamaliza kulipa deni, bado utabaki na zako 2. So negative 5 plus 7 ni 2, positive. Negative 2 minus 3. Wadaiwa 2, wadaiwa zingine 3. Deni litafika ngapi? 5. So itakuwa negative 5. Aya, minus 2 minus 5. Niambie ni nyinyi hiyo. Wadaiwa 2 minus 5, wadaiwa zingine 5. Hapo. Kwa hivyo negative 2 minus 5 ni negative 7. Kisha negative 7 plus 6. Wadaiwa 7 na unazo 6, utabaki na deni la 1. So itakuwa negative 1. Haya, negative 2 plus negative 5. Negative 2 plus negative 5. Hii plus na negative itatengeza minus. So itakuwa minus 2 minus 5. Wadaiwa 2, wadaiwa zingine 5. Utadaiwa ngapi? 7. So negative 2 plus negative 5 itakuwa negative 7. Haya. Hapa next tumeambiwa negative 3 minus positive 5 minus positive. Zimeshikana hizo mbili, zitatengeza nini? Hapo tutachukua minus 3 minus positive 5. So minus positive, hiyo ni minus. Itakuwa minus 3 minus 5. Niambieni nyinyi jibu litakuwa ngapi? Niambieni kwa comments, tuone majibu yenu. Haya, ya mwisho. Minus 3 minus 4, wadaiwa 3, wadaiwa 4, alafu plus minus 1. Plus minus itakuwa nini ya? Plus minus itakuwa minus. So itakuwa minus 3, minus 4, alafu hii plus na minus itakuwa tena minus 1. Wadaiwa 3, wadaiwa zingine 4, kisha wadaiwa tena 1. Hebu niambie nijibu, na ngoja tuasikie. Tukutane hapa kwenye YouTube. YouTube yetu ni Safina High School. Ama tuje TikTok pia, ndio mpate kuchangamka. Haya, jaribuni hiyo. Safina High School, tuma kwa comments, sisi tunakungoja. Kama umeelewa hiyo, tutakwenda to the next step. Baada ya plus, sasa tunataka tuangalie minus. Tuko pamoja, tunakuambia asantum. Assalamu alaikum. Welcome back. Uko Safina High School. Ukitutaka kwa WhatsApp, tunapatikana, namba ni ile ile. Kama huijui, tuulize kwa comments, tukwambie. Tunaendelea na BODMAS.
tunataka kusoma integers, tujue kwamba hesabu ni rahisi. Manake ukielewa integers vizuri, hesabu zote zina flow sasa. Aya, 2 times 3. Nini maana 2 times 3? Yani una vitu viwili. Kisha hivi vitu viwili vimeletwa mara tatu. Kwa hivyo 2, alafu tena 2, alafu tena 2. Ukizihesabu zitakuwa ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tutaona 2 times 3 ni ngapi? 6. Twende nyingine. 5 times 2, ambayo ni sawa tu na 2 times 5. 5 times 2 ni sawa tu na 2 times 5. Kwa hivyo 2, 2, 2, alafu tena 2, alafu tena zingine 2. Hizo zitakuwa ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Utaona 2 times 5 ni ngapi? 10. Ama pia tuweza tukasema 5 times 2. 5 times 2 ni vipi? 1, 2, 3, 4, 5 mara ya kwanza. Alafu mara ya pili. 1, 2, 3, 4, 5. So 5 times 2 itakuja ngapi? Itakuja 10. 6 times 4. Zihesabu utaona. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alafu mara ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Hiyo mara ya pili. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mara ya tatu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ukizihesabu hizo, utaona zinakuja ngapi? Zinakuja 24. So 6 times 4 ni ngapi? 6 times 4 is 24. Hizi ndio hesabu jamaa. Utafikiri uko nursery lakini uko high school na kumbe ni rahisi sana. 7 times negative 5. Sasa hapa kuna maswala ya positive. Unaona hii 7 iko positive. Manake ni positive 7. Alafu times. Hii ya pili ni negative 5. Na tuajua kwamba ikija positive times negative, basi jibu linakuwa ni negative. Ama inapokuja positive. Ngoja, badala positive acha hapa tuchukue negative. Inapokuja negative times positive, pia jibu linakuwa vipi? Negative. Yani kama hazijafanana. Moja positive, nyingine negative, ukimultiply wapata negative. Lakini kama ya kwanza ni positive, alafu times, ya pili pia ni plus ama positive. Ukichukua positive na positive, bado wapata positive. Ama ukichukua ya kwanza negative, times, ya pili pia negative. Negative times, negative itakuja bado ni plus. So zikifanana kama hii, negative na negative, ama positive na positive. Basi ujue jibu litakuja vipi? Positive. So plus na plus ya kutengezea plus. Lakini inapokuja moja positive, moja negative, basi zitakuja negative. Sawa sawa? Aya, tumeambiwa hapa 7 times negative 5. Sisi tuajua kwamba 7 times 5 ni ngapi? 7 mara 5 ni 35. Ambayo hii unafaa uhifadhi multiplication table. 1 times 1 paka 12 times 12. Ziimbe tu. 1 times 2 is 2. 2 times 2 is 4. 3 times 2 is 6 na kadhalika. Imba mpaka uzizoe. 1 times 1 mpaka 12 times 12. Haya, tumeambua 7 times 5 ni 35. Lakini sisi tunataka jibu la 7 times negative 5. Jibu litakuwa negative 35. Kwa sababu moja positive na moja negative, jibu litakuwa negative 35. Tuendele. 4 minus 2, alafu into brackets, negative 3. Hii bracket kwa sababu baina ya 2 na brackets hakuna kitu, hii tuweza soma kama off ama kama times. Na kama tuakumbuka kitu kinaitwa BODMAS kutoka primary, yamaanisha nini? Kwanza tuafanya brackets, alafu tuafanya off. Unaona hapa ndani ya bracket kuna tu kitu kimoja, negative 3. Kwa hivyo hatuhesabu hapo kuna bracket. Tuende mbele, tuenda off. Ambayo off ni kama 2 times. Unaifanya hapa 2 times negative 3. So inakuwa 4 minus 2 times negative 3 ni ngapi? 2 times negative 3 itakuwa negative 6. Manake moja positive, moja negative. Sasa ndo tuweza fungua hii. Minus, bracket, minus. Minus na minus hiyo ni plus.
So itakuwa 4 plus 6, jibu letu litakuwa ngapi? 10. So 4 minus 2 into brackets negative 3, itakuwa ni 10. Tunaanza kuijua board mass, tutaifuata mpaka tutaizoea. Board mass ya kuambia baada ya off ufanya kitu gani? Divide. Alafu ufanye multiply ambayo ni times. Kisha ndo mwisho ufanye addition, alafu ufanye subtraction. Hii ni lesson ya pili. Katika lesson ya kwanza ilikuwa tushaangalia addition na subtraction. Aya. 3 times 5 times negative 2. Utaifanya vipi hiyo? Kuna 3 times 5 into brackets negative 2. Ambayo hii ni sawa na 5 times negative 2. So itakuwa 3 times 5 times negative 2 ni ngapi? Negative 10. Hii 3 ni positive na 10 ni negative. So jibu lako litakuwa negative. Na 3 times 10 tuajua ni 30. Kwa sababu 10 mara 3 ni ngapi? 10, 20, 30. Itakuwa negative 30 hiyo. So 3 times 5 into negative 2 itakuwa negative 30. Ya pili. Aya. Inayofuata ni 3 times 4 plus 2. Na sisi tuajua nini kuhusu board mass? Sisi tuajua kwenye board mass, kwanza tuanza na kitu gani? Brackets. So hapa kuna 3 times 4 plus 2. Sisi tutaanza hapa ndani ya brackets. 4 plus 2 tutapata ni ngapi? 6. So jibu litakuwa 3 times 6. Kama umehifadhi multiplication table, 3 times 1 is 3. 3 times 2 is 6. 3 times 3 is 9. 3 times 4 is 12. 3 times 5 is 15. 3 times 6 utaona ni ngapi? 18. So 3 times 6 is 18. Tuongeze kasi, sio zishaanza kuwa rahisi sasa kidogo. 2 times 4 minus 1. 4 minus 1 ni 3. Na sisi tunajua 2 times 3 is 6. Aya, next one. 7 times 3 times 2. 3 times 2 tunajua ni 6. Kwa hivyo tutachukua 7 times brackets 3 times 2 ambayo ni 6. Hii itakuwa 7 times 6. Jibu litakuwa ngapi? 42. 7 times 6 is 42. Hapa nataka niwatanabahishe kidogo wanafunzi. Kuna vitu rahisi lakini vinaweza vikakukoroga ukajikosea. Kama hii ya kwanza ilikuwa 3 times brackets 4 plus 2. Hii hapa sio 3 times 4 plus 2. Hii kuna njia mbili za kuifanya. Kumbuka badili ya 3 times tuweze kaandika 3 into brackets. Na hapa pia chini badili ya 7 times tuweza andika 7 into brackets 3 times 2. Sasa angalia hapa, kuna njia mbili. Hii ya juu 4 plus 2 ni 6. Tulipochukua 3 times 6 tukapata ngapi? 18. Lakini pia tuweza kafanya kwa kufungua brackets. Ukitaka kufungua brackets hapa mahali ambapo kuna plus, tuasema 4 plus 2. 4 ni kitu kando na 2 ni kitu kando. So ukitaka kufungua brackets, waanza 3 times 4 ambayo ni 12, kisha plus 3 times 2 ambayo ni 6. Ukichukua 12 plus 6 utapata ngapi? 18. Kumenifahamu hiyo? Jibu ni lile lile kama tulivofanya 3 times 4 plus 2. Lakini hii nyingine sasa, iangalie vizuri hii ya chini. Iangalie vizuri. Ukitaka kufungua brackets hapa, wafanya 7 times 3, 21. Alafu 21 times 2 tayari ni 42. Usikose ukachukua 7 times 3, 21. Alafu ati tena 7 times 2, 14. Kisha ndo ukafanya 21 times 14. La. Kwa sababu katikati hapa kuna times, hii 3 na 2 zimeshikana. Haziko kando kando. Ukifungua bracket, unafungua tu mara moja. 7 times 3, 21. Alafu 21, waichanganya na times 2. Sawa sawa? Twende next question. Next question inataka nini? Next question inataka 5 minus 4 times 7. Hapa itabidi tufuate kitu gani? Itabidi tufuate board mass. Kwa hivyo kwanza tutaanza multiplication, alafu ndo tutakwenda subtraction. So 5 minus 4 times 7. Na tumesema multiplication inafanya hivi vitu viwili vinafungana vinakuwa pamoja. 4 times 7.
So utafanya 5 minus 4 times 7 ni ngapi? 7 mara 4 ni 28. 5 minus 28 utapata ngapi? Una 5 wadaiwa 28. Jibu litakuwa negative 23. So 5 minus 4 times 7 ni negative 23. 5 minus 4 times 7 ni negative 23. Na ungeanza 5 minus 4 ni 1, kisha 1 times 7 ingekuwa 7. Unaona jibu lingekuwa la makosa. Kwa hivyo chunga unavopanga kazi yako wakati wa bodmas. Negative 5 times 7 ni kama tu ile tulofanya hapa juu, sasa hivi ilikuwa nini? 7 times negative 5. Moja positive, moja negative. So negative 5 times 7 ni negative 35. Negative 2 times negative 3. Negative 2 times negative 3. Hapa naweza andika hii times katikati, ama naweza wacha hivi hivi madamu bracket na bracket, hapo yamaanisha kuna times katikati. Negative times negative, jibu litakuwa positive. Na 2 times 3 itakuwa ni 6. So naweza andika 6 ama naweza andika positive 6. So jibu hapo ni 6. Negative 2 times negative 3 is just positive 6. Haya. Negative 2 into brackets 5 plus 6. Sisi tuajua 5 plus 6 ni ngapi? 11. So itakuwa negative 2 into brackets 11. Jibu litakuwa ngapi? Hebu niambieni nyinyi, muijaze hiyo. Ama kuna ile njia ya pili ambayo tuwafanya vipi? Negative 2 into brackets 5 plus 6. Wachukua negative 2 times 5, wapata negative 10. Kisha, negative 2 times 6 itakuwa ngapi? Negative 12. Negative 10 minus 12. Wadaiwa 10, wadaiwa tena 12. Jibu litakuwa ngapi? Negative 22. Ama tu ya kwanza tulifanya negative 2 times 11 na bado tukapata ni negative 22. Aya. Next question. Negative 2 times negative 5 times negative 3. Naona hapo katikati ya 5 na brackets hakuna kitu ya manisha kuna times. Hebu jaribu niambia utapata ngapi. Alafu negative 3 minus positive 5. Minus positive ni sawa na minus. So itakuwa minus 3. Minus 5. Niambie kwa comments. Jibu litakuwa ngapi? Alafu ya mwisho. Minus 3 minus 4 times negative 1. So una minus 3 minus 4 times negative 1. Ambayo kumbuka niniyo times inatuambia hii 4 times negative 1 zimeshikana. Hebu fanya utupatie jibu. Tuandikie kwenye comments. Kama una swali, kumbuka tuko pamoja Safina High School. Utatupata kwenye WhatsApp yetu ya kawaida 0717-588-568. Nafikiri sasa mko tayari kwa yale maswali ya KCSE ya Bodmas. Wacha tuende mbele, lakini tupumzike hapo kidogo, kisha ndo tusonge. Tunawaambia kama kawaida yenu, asanteni kwa kuungana nasi, mkajaribu kusoma. Mungu awafikie mema, musome, mufanikiwe. Ahsantum. Naam, assalamu alaikum. Karibuni tena Safina High School. Hili swali tushalifanya mara nyingi kwenye channel yetu, lakini leo kwa sababu tunafundisha Bodmas, tutaliregelea kwa faida ya wanafunzi wapya. Negative 8 divide by 2 plus 12 times 9. Nini maana ya Bodmas? Bodmas yamaanisha kwanza tuanza na brackets, alafu tuenda off, alafu tuenda divide. Hapa hakuna brackets wala off, yamaanisha kwenye divide ndo tutaanza. Na divide huwa yachukua namba mbili mbili, kwa hivyo tutaanza hapo na divide. Alafu tutafanya multiplication kabla ya addition na subtraction. Na multiplication nayo pia huwa yachukua namba mbili mbili. Kwa hivyo hapa kwanza nitaanza 12 times 9 na huku nitaanza 4 times 6. Kisha ndo nitafanya hizi plus na minus. Upande wa chini kuna 56 divide by 7 times 2.
Divide itafanywa kabla ya times, na divide pia huwa yachukua brackets. So nitachukua 56 divide by 7, kisha ndo times 2. Tumalize. Negative 8 divide by 2 ni ngapi? Negative 4. Plus 12 times 9 ni ngapi? 108. Minus 4 times 6 ni ngapi? 24. All over. 56 divide by 7 ni ngapi? 56 divide by 7 ni 8, kisha times 2. Aya, tuendele. Negative 4 plus 108. Wadai wa 4 unazo 108. Utabaki na 104. Kisha kuna minus 24. All over, 8 times 2 ni 16. 104 minus 24 ni ngapi? Tuje hapa kando, 104 minus 24. 4 minus 4 ni 0. 0 minus 2 hauwezi, itabidi uboro kwa huyu wa mbele, ambaye itakuja itakuwa sasa 10 minus 2. 10 minus 2 ni 8. So 104 minus 24 ni 80 over 16. Hapa tuweza simplify. 80 divide by 2 ni 40. 16 divide by 2 ni 8. Kisha 40 divide by 8, jibu tutapata ngapi? 5. Na hapo ishakamilika question yetu ya kwanza ya Bodmas. Na tunawaambieni asantum. So naona jamaa hesabu ni rahisi. Hii ni KCSE 1999. Haya. Asantum. Assalamu alaikum. Karibuni tena Safina High School. Tunaendelea na somo letu la Bodmas, tukiwa katika topic ya integers, whole numbers. KCSE tumeona ni rahisi, maana ukiweza kufanya hizi positive na negative, hausumbuliwi na quadratic equations wala na matrices, kila kitu utaanza kuona rahisi sasa kwenye maths. Kwa hivyo mazoezi tu, tuende step by step mpaka KCSE ifike. Without using mathematical tables or a calculator, evaluate. Hapa tumekubaliana tuwafuata nini jamaa? Tumekubaliana tunafuata Bodmas, ambayo tuambia kwanza tuanze na brackets. Je, ziko brackets hapa? Hakuna. Kwa nini? Hakuna bracket ambayo ndani yake kuna vitu viwili. Bracket ambayo ndani kuna vitu viwili ni kama hivi. Labda tuwe na minus 2, minus, yani hivi, kuna vitu viwili ndani. Lakini hakuna. Hakuna. Kwa hivyo hakuna brackets hapa. Twende off. Off iko. Kwa sababu gani? Kuna bracket, alafu kuna bracket nyingine, alafu katikati ya brackets mbili hakuna kitu. Kwa hivyo hapa tuweza tukaweka multiplication ama tukaweka off. Divide hapa itafanywa mwisho, kwa sababu za juu zina sign nyingi, itabidi tuziseparate. Hapa utafanya vipi? Utaigawanya hii, upande wa huku utafanya kivyake na upande wa huku utafanya kivyake. Alafu sasa ndio utaendelea. Aya, tuna 28 minus negative 18. Itakuja ngapi? 28 minus negative. Minus negative itakuwa plus hiyo. Itakuwa 28 plus 18. Over negative 2. Kisha minus 15. Hapa siwezi nikasema minus negative ni plus. Kwa nini? Kwa sababu siwezi fanya minus kabla ya kufanya nini? Times. So nitaanza minus bracket, negative 2 times negative 6, ambayo 2 times 6 ni ngapi? 12. Na negative 2 times negative 6, jibu litakuwa positive. So itakuwa 15 minus bracket positive 12, ambayo positive 12 ni sawa tuna 12. Aya, all over 3. Tuendelea hapo. 28 plus 18 ni ngapi? 28 plus 18, ukifanya utaona ni? Ama tuifanya. 28 plus 18. 8 plus 8, 16. Kwa hivyo 6 carry 1. 1 plus 2 ni? 3. 3 plus 1 ni? 4. 46. 28 plus 18 is 46. So hapa tuna 46 over negative 2. Kisha minus. 15 minus 12, sisi tuajua ni 3. Kisha chini kuna over 3. 46 divide by 2 yafanywa vipi? Waje hapa kando. 46 divide by 2. Alafu ndo tutajua kwamba ni negative. 4 divide by 2 ni 2. Imeisha hiyo. 6 divide by 2 ni 3. So 46 divide by 2 itakuwa ngapi?
itakuwa 23. So hapa tuna 23, lakini ni negative. Kwa sababu gani? Negative 23 times negative 2 ndo itakuwa positive 46. So hapo ni negative. Aya, minus 3 divided by 3 ni ngapi? 1. Manake una shilingi 3, ganyo watu watatu watapata shilingi moja moja. Minus 23 minus 1. Wadaiwa 23, wadaiwa tena moja. Utadaiwa ngapi? Bado uko na deni la 24. Na hapa hakuna maswala ya negative times negative is positive. Hapa wahesabu deni tu. Wahesabu una ngapi, wadaiwa ngapi. Hapa nadaiwa 23, nadaiwa tena moja. Jibu litakuwa negative 24. Kumbuka tunapatikana WhatsApp 0717-588-568. Nafikiri wengi hata musha ikrami inamba, usio. Na tunawaambieni shukran kwa kutusikiza, mukafaidika. Spread the word. Watu wote wajue kwamba maths ni booster subject. Mshike jirani yako, mshike rafiki yako, mfundishe hizi hesabu. Tuko pamoja. Asantum. Assalamu alaikum. Karibuni tena Safina High School. Nafikiri mumeona maswali kidogo yanaanza kuwa magumu magumu, lakini kumbe si magumu. Ukijua hizi, wewe KCSE uko vizuri inshallah. 0717-588-568. Usinipigie ila kwa dharura, lakini kwa WhatsApp ni text wakati wowote, feel free. WhatsApp 0717-588-568. Tunaendelea na BODMAS. BODMAS yamaanisha nini? Tuanza na brackets, kisha off, kisha divide, kisha multiply, alafu mwisho ndo addition na subtraction. Haya, hapa tumeanziwa vipi? 22 minus negative 14. 22 minus negative 14. Minus negative into tengezea plus. Over 6 times negative 2. Hii 6 ni positive na 2 ni negative. Na kuna kitu kimoja tu hapa itabidi tuendelee. 6 times 2 ni 12. Na hii moja positive, moja negative, jibu litakuwa ni negative. Kama ulikuwa huna yule msingi, rudi mwanzo uelewe. So 22 plus 14 over negative 12. Kisha hapa tuna 4 squared. Ambayo 4 squared ni ngapi jamani? 4 times 4 hiyo itakuwa 16. Hiyo ndo maana ya squared. So 4 power 2 ni 16. Kisha times negative 6, alafu ndo kuna minus 12. Na BODMAS yatuambia nini jama? BODMAS yatuambia tufanya multiplication kabla ya addition na subtraction. Kwa hivyo hii minus tutaifanya mwisho. Kwanza tutafanya hii times. Na times huwa yafunga vitu viwili. So yabidi tuweke nini hapo? Hapo itabidi tuweke vi bracket. Teka bracket, kisha ndo utai handle. Itakuwa 6 times 16. Aya, chini 72 divide by negative 8, kisha times 3. So tumekubaliana hapa juu, kwanza times waeka bracket, alafu ndo waendelea na hii minus. Chini kuna divide, alafu kuna times. So kwanza utaanza 72 divide by negative 8, kisha ndo utaendelea na times 3. Tumeelewana vizuri hiyo? 72 divide by negative 8 ni ngapi? 8 times 9 is 72. So 72 divide by 8 is 9. Na kwa sababu moja ilikuwa negative na moja ilikuwa positive, jibu litakuwa negative 9. So 72 divide by negative 8 is negative 9. Kisha ndo tutaendelea na minus 12. Aya, tumalize upande wa kwanza, tuendelea upande wa pili. 22 plus 14 ni ngapi? 22 ongeza 14 utapata ni 36. Over negative 12. Hapa maadamu negative iko chini, positive divide by negative, jibu litakuwa negative. Tuweza tukaandika negative hata hapo juu. Lakini wacha tutuiwache chini, baadaye tutaendelea. Aya, minus 16 times 6 ni ngapi? Sisi tunajua 16 times 6 is 6 times 6 ni 36, kwa hivyo 6 carry 3. 1 times 6 ni 6,
alafu plus 3 itakuwa 9. So jibu litakuwa 96. Lakini 16 ni positive na 6 ni negative. So 16 times 6 itakuwa 96, lakini itakuwa ni negative 96. Alafu minus 12 all over negative 9 minus 12. Wadaiwa 9, wadaiwa tena 12. Utadaiwa ngapi? 21. Aya, tuendelee. 36 divided by 12, 3. Lakini itakuwa negative 3 kwa sababu moja ilikuwa positive na moja ilikuwa negative. Tukidivide tutapata minus. Aya, kisha minus. Negative 96 minus 12 itakuwa ngapi? Wadaiwa 96, wadaiwa tena 12. Utadaiwa 108. Kisha divide by 21. Divide by 21. Mbona inka kidogo ngumu? 21 times ngapi ndo itakuwa 108? Sisi tunajua 21 times 5 ndo 105. Inakuwaje tena hapa tumeharibu wapi? Hebu turudi nyuma tuangalie vizuri. 16 times 6 tulipata 96. Kisha minus 12. Wadaiwa 96. Oh, hapa chini ndo tumeharibu. Hapa chini ndo tumeharibu. Ilikuwa 72 divided by 8 ni ngapi? Negative 9. Kisha kulikuwa na negative 9 times 3. Sisi tumetoa wapi minus 12? Kwa hivyo tufute ya chini minus 12. Turudi turekebishe. Itakuwa negative 9. Kisha kuna times 3. Negative 9 times 3 itakuwa ngapi? Itakuwa negative 27. Aya, tufute hapa, badala ya 21 itakuwa ngapi? Itakuwa over negative 27. Sindio? Aya, negative 108 divide by 27. Nafikiri 27 mara 4, 7 times 4 ni 28, carry 2 hapo, 2 times 4 ni 8, 8 plus 2 ni 10. Kwa hivyo 27 times 4 ndio 108. Na hii ya juu ni negative, ya chini pia ni negative. Negative divided by negative is positive. So jibu letu litakuwa negative 3 minus 108 divided by 27 ni 4. Wadaiwa 3, wadaiwa tena 4. Jibu litakuwa ngapi? Wadaiwa 7. Negative 7. Na hapo tumefika mwisho wa lesson yetu ya BODMAS. Just be careful. Sinona mimi mwalimu pia naweza nikakosea. Mahali pa 21 nikaandika 27. Mahali pa kuandika times 3 nikasahau kwa sababu juu nimeandika minus 12, chini pia nikaja nikafanya hiyo blanda. Lakini jaribu wewe mwenyewe, fanya uzizoe. Ukitaka practice, maswali ndo haya nakupatia, maswali 10. Fanya mazoezi mpaka uzoe. Tushafanya maswali haya yote kwenye channel yetu mara nyingi. Na sasa tunataka nyinyi mufanye mazoezi muzijue. Otherwise, munatupata WhatsApp Safina High School na munatupata YouTube Safina High School. Tunawaambieni kama kawaida, tukutane 0717-588-568 kwenye WhatsApp. Na shukran kwa kutusikiza, Mungu awafikie mema. Tumemaliza lesson yetu ya BODMAS integers. Next lesson tutaangalia labda integers word problems ama tuende kwa fractions. Kwa hivyo fanyeni bidii muzizoe. Ahsantum. Naya, ahsantum.